Mia fursa hii kwamba kuhusu CBC. Yes, CBC sio kitu kibaya sana vile inasemekana. Lakini kuna mambo mawili matatu ambayo yanafaa tukurekebisha ili CBC iendelee kwa mzuri. Kwa hivyo mimi tu ningependa kutoa tuito kwa kila mmoja wetu kwamba mtu anapokuja na maoni tusije tukaistumu maoni hiyo, lakini tuweze tukaiongezea mawaida mengi katika that good idea. So CBC might be good, but it's only as now we add flesh and it should be more participatory moving forward. Now it's a good idea, but needs a lot of flesh, needs a lot of ideas. We can expand it and make it look better. So ni kasi yetu sisi wote kutoa maoni, na mwisho tutakuwa na a good system ya education.